Ya, karibu tena katika channel yangu. Leo naelekeza jinsi ya kucheza Tatu Mzuka na uweze kushinda. Utaingia Play Store, download kipengele kinachoitwa Lato Draw Machine. Sha download hicho. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza hapa open. Kisha bonyeza open hapa, nitakuja hapa kwenye alama kama ya jumlisha. Hapa nitajaza 10 katika tiki. Hapa nitajaza 3. Hapa nitaacha moja hivi hivi ilivyo. Hapa nitaacha moja hivyo. Hapa nitaacha moja. Hapa tena nitaacha moja. Hapa huko pembeni huku naweka draw, namba za draw iliyopita. Ziangalia kwenye Google, uangalie draw iliyopita zilikuwa namba ni ngapi. Hapa kama ni 0 utaiandika, kama ni 0 utaandika namba 2 tu, ila kama ni namba 3 hazina 0 utaandika zote. Wewe tuangalie draw iliyopita ilikuwa ni ngapi. Ingia Google hapa. Kisha ingia Google. Draw iliyopita hapa tunaona 210. Nakuja 210. Nakuja nazijaza hapa. Tunaweka 2. Tunaweka 1. Hapa kwa vile 0 haipo, utaiacha kuijaza. Ingekuwepo tungejaza hapo. Utaacha, utajaza sehemu mbili tu, kisha utapiga tiki. Utapiga tiki kote huko hizi za huko pembeni. Kisha unaweza kaja hapa kaandika mfano Tatu Mzuka. Kisha ukaja hapa start. Ukabonyeza hapa start. Kisha bonyeza start na kuja hapa draw. Kisha bonyeza start na kuja draw. Naanza kuchezesha. Hapo tunaona namba zilizokuja ni 1, 4, 9. Naweza kucheza tena, ukatoa tiki hapa, ukabonyeza tena start, ukabonyeza tena draw. Hapo tunaona yamekuja majibu mawili. Hii 013. Unaweza ukachagua kati ya majibu hayo mawili yaliyotokea. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Unaweza kutumia pia mbinu nyingine ya kuchezea Tatu Mzuka kwa kutumia application inayoitwa Lotrex. Lotrex Pick 3. Hii hapa Lotrex Pick 3 ndio hii. Ukishamaliza utainstall. Ukishamaliza kuinstall utabonyeza hapa open. Ukishabonyeza open itafunguka namna hii. Utabonyeza hapa, utakuja hapa edit draw. Utaedit hapa, mfano leo tarehe 5. Utabonyeza
kwanza hapa nita edit tarehe 05 Februari nafasi andika namba ya draw iliyopita kwa draw iliyopita kwa 5 0 1 kisha na save. Hakikisha hapo umesave draw 50 zisipungue chini ya 50. Kisha save hapo utakuja okay, uta save. Kama hazijatimia draw 50 unaweza kazi save. Utasave hapa, utasave, utaverify. Kisha verify hapa, utakuja hapa kwenye display, utaona draw zilizopita single. Unaweza kaja hapa ukaangalia draw inayofuata, namba ya ushindi itakuwa draw na itakuwa single au double. Hapa utaweka utaweka 50 au 15 kwenye mineza 15, kisha utabonyeza when type. Sitakuja hapa single na tunachagua, na tunaona single ndo imeshinda kwa asilimia nyingi. Tunaona double inayofuata kwenye ushindi. Ukishangalia hivyo, utakuja hapa, utarudi hapa, utakuja kwenye prediction, utabonyeza hapa, utaandika hapo, utajaza 8, unaweza kujaza 50. Ukishajaza hivyo, unakuja hapa kwenye odd number hapa, utakuja utabonyeza vile kule tuliona tutokea dabo, utabonyeza hapa dabo ambazo namba ndo hizi, utachagua kwenye namba hizi au namba hizi unaweza ukazikopi hapa, ukakopi ukazileta hapa ukazijaza hapa ukapesti, kisha ukaja tena hapa. Unaona majibu mpaka hapo yaliyotokea ndo hayo. Mpaka hapo majibu ndo hayo, na kipengele ndo hiki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza.